mahitaji ya mbolea ni kila mwaka. Sasa. Na nyie Tanzania Fertilizer Company ambayo iko kila mwaka na deal na hiyo, lazima muone mkakati wenu wa ndani ya taasisi yenu. Na tunataka taarifa hiyo hiyo open na mwanze maandalizi mapema sana. Tumeshawaambia wananchi, tunataka sasa tumedhamiria kila msimu tutahakisha tunapeleka mbolea miezi miwili mitatu kabla ya msimu, ili mkulima aweze kufanya taratibu zake, ajipange akijua kwamba ana mbolea kiasi fulani anapata wapi, na wanunuzi nao wajipange, watafute capital kwa hiyo kitu namna hiyo. Muimarishe mawasiliano, kama kuna haja kuimarisha TFC, tuhakikishe kwamba TFC inaimarishwa zaidi, kwa sababu sisi ndio kimbilio letu kama serikali. Lakini umezungumza swala la usafirishaji barabarani. Endelea kuzungumza na waziri wa mambo ya ndani. Sawa. Hakikisha kwamba jambo hili linaharakishwa. Waandae utaratibu mzuri wa kuhakikisha magari yetu yote yanayokwenda kwenye mikoa hiyo na kupeleka mbolea yanakwenda bila vikwazo. Na waone kabisa kwamba yanaondoka hapa na yanakwenda. Na hiyo sehemu ndogo mnafuatilia. Tunaweka watu wetu. Tumekubaliana sasa kwamba lazima aweko mtu wa wizara aende na hiyo kombo. Anaenda na kombo. Kila unapofika mahali anajitokeza, kama kuna tokea jambo anatoa maelezo. Lakini pia zungumza na wizara ya uchukuzi kwenye mizani zote. Mizani. Wapite kwa utaratibu ambao yani wapewe nafasi ya kwenda kupima na kwenda. Si kwamba waongeze uzito, hapana. Bila wapite wapewe priority na wao. Pamoja na abiria lakini na mizigo yetu ili iweze kufika haraka. Tuwai hali ya hewa ili wakulima waweze kupata kuendelea na kazi yao.